kuyaheshimu ni jambo jingine. Kwa hiyo ni muhimu sana hii kamisheni inayotaka kuundwa ikatazama maeneo hayo. Hawa wafugaji tunawahamisha kila siku hamia huku, wanakuwa kama sio Tanzania, kitu ambacho sio sawa. Kwa hiyo nakuomba sana Mheshimiwa Waziri, hii kamisheni iwahishwe, iwekewe sheria, isimamie na haki za walaji. Mheshimiwa Waziri, mimi nikutolee mfano. Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa napanga, mimi mwenyewe nilikuwa mpangaji na nilikuwa mlinzi usiku. Ikatokea siku moja mke wangu amejifungua watoto mapacha, nimechelewesha kodi. Unajua mwenye nyumba alichofanya? Alileta fundi akaja kungoa bati. Akangoa bati za nyumba yake. Kwa hiyo mimi mama Neema ananiuliza vipi, nikamwambia wewe tulia. Tulia tu, hamna namna tutafanya. Alafu usiku mvua ikanyesha. Kama alikuwa ametumwa yule bwana. Kwa hiyo tunaposema kamisheni iundwe kusimamia haki za walaji. Kwa sababu sio je tumepitia mengi. Kuna baadhi ya wenye nyumba wanaonewa na wapangaji, kuna baadhi ya wapangaji wanaonea wenye nyumba. Kwa hiyo ukiweka kamisheni na sheria nzuri, manake italinda hata haki za walaji. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana kwa wazo hili, lakini tunaomba spidi na ubora ije hiyo sheria, waheshimiwa wabunge waichambue ili iweze kufanya kazi yake kwa umakini. Mheshimiwa, kuhusu uundwaji wa hii kamisheni kusimamia real estate, hapa pamekuwa na matapeli wengi sana. Ni muhimu sana. Kuna baadhi ya watu wanapelekana mahakamani ardhi sio yao. Yaani wote, anayemshtaki mwenzake anajua ardhi sio yake, anayeshitakiwa anajua ardhi sio yake. Hukumu ikipatikana wanaitumia ile hukumu kuuza ardhi ya mtu mwingine kabisa. Alafu wanagawana kati ya aliyeshinda na aliyeshindwa. Sasa huu ni utapeli wa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo tunakuomba sana Mheshimiwa Waziri, hili jambo lisimamiwe kikamilifu. Hapa kwenye kutetea haki za watu, narudia tena, hapa tusifanye mzaha. Kwenye sekta miliki hapa tuamilikishe watu. Lakini hili jambo Mheshimiwa Rais aligusa hivi juzi, akaanza kupima ardhi za vijijini. Umeona namna watu walivyochangamkia ile fursa. Tunaomba tupimwe mashamba ya watu, watu wapimiwe nyumba zao, na tuanze kupanga miji yetu vizuri. Hii Dodoma kadri inavyokuwa, mji unatakiwa uhamie Mvumi, mji uhamie kwenye senta kubwa kubwa kama Dabalo kule kwako, kama maeneo makubwa ya Itiso, maeneo makubwa ya Mpwayungu, maeneo makubwa ya Manda, maeneo makubwa ya Mloa barabarani. Yale yakipimwa yakapangwa vizuri, Haneti pale, ile ni miji midogo itakayosababisha Dodoma ipumue. Lazima tuwe tuna state za pembeni ambazo zimepangwa vizuri. Mtu anafanya kazi mjini, anaenda kuishi nje kidogo ya mji. Sasa hivi kuna usafiri wa treni ya umeme, watu wanaweza kuwahi kwenda makazini kwa wakati wowote. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa hotuba yako nzuri, lakini tunaomba na Wizara ya Fedha itoe fedha za kutosha kwenye taasisi za Wizara ya Ardhi ili ziweze kufanya kazi kwa ufanisi. Kwa sababu kama hawana pesa, na vile vile uwezo wa kufanya kazi watakuwa hawana. Kupima nchi yote sio jambo dogo. Mnaweza mkatumia hata wapima binafsi ili waweze kusaidia baadhi ya maeneo kuweza kunyoosha mambo yaweze kwenda vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana, naunga mkono hoja. Mungu akubariki sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Senga, jiandae. Mheshimiwa Mtembu, jiandae. Mheshimiwa Jessica. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa nafasi na mimi ya kuchangia wizara yetu ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Na mimi naanza kwa kuunga mkono hoja mapema kabisa, hoja ya Wizara ya Ardhi ambayo inaomba takriban shilingi bilioni 164. Na mimi kama walivyosema wabunge wenzangu, naanza hapa kwa kuwapongeza sana Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, watumishi wote wa wizara yako, Katibu Mkuu Engineer Sanga, Kamishna Mesu, makamishina wote na watumishi wote wa idara ya ardhi, na hasa katika mkoa wetu wa Morogoro na halmashauri yetu ya mji wa Ifakara. Tunaomba Mungu awasaidie, manake wizara ya ardhi na mambo ya ardhi kwa kweli ni changamoto kubwa sana sana. Tunaomba sana Mungu, na hata hapa Dodoma tunaona namna ambavyo mnavoita majukwaa na mnaleta magari matenti yale ya kutatua kero kama hapa bungeni. Tunawapongeza sana, tunawashukuru sana. Jambo hili liendelee na limesaidia wananchi wengi sana kwa utatuzi wa kero. Morogoro pale tunamshukuru sana Kamishna Frank, aliondoka pale na sasa hivi umetuletea Kamishna Kayera, ameanza kufanya kazi vizuri. Hata katika halmashauri yangu ya mji wa Ifakara mmetuletea mkuu wa idara ya ardhi mpya anaitwa Rajabu Bogwa. Mheshimiwa Waziri, mimi nakuomba sana, nimesikia huyu amefika na wiki tu anataka kuondoka. Ifakara ina changamoto kubwa za ardhi sana, tunaomba Rajabu abaki Ifakara halmashauri ya mji ili aendelee kutatua changamoto kubwa kubwa. Na migogoro ya ardhi kama nilivyosema Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Naibu Spika, ni wa kuwaombea Mungu viongozi wetu hawa, kwa sababu hata hapa Dodoma ukiangalia sasa hivi mmemleta kamishna mpya anaitwa Godfrey Mwamsojo, na muone anavokaa pale, na mimi nilikuwa na migogoro yangu. Nimeenda pale unaona kabisa mpaka mvi zake zimeanza kuwa za brown. Anasikiliza mpaka anasinzia mgogoro. Mgogoro unaenda mbele, unarudi nyuma, unazunguka, unaanzia mwanzo ulipoanzia.
Kwa hiyo kwa kweli tunaombea Mungu sana. Unaona kamishna Mwamsoja amekaa hivi, unaona mpaka anasinzia namna hii. Maana mgogoro mwingine unasikilizwa, unaenda huku, unarudi huku, unarudi huku, unaenda huku. Kwa hiyo hii maana yake, narudi pale kwenye hoja yako ya msingi Mheshimiwa Waziri, ambao umesema hapa hii land commission mkianzisha itatusaidia kupunguza mambo haya. Mkienda kwenye mambo ya kidigitali mtatusaidia kukamilisha mambo haya. Mimi nitakwambia Mheshimiwa Waziri, mimi kwenye jimbo langu na halmashauri yangu nilipata ule mpango wa hati za kimila katika halmashauri ya mji wa Ifakara, wilaya ya Kilombero. Katika vitu ambavyo vimepunguza migogoro kwa asilimia kubwa ni utoaji wa hati zile za kimila. Ule mpango kwa sasa haupo kwa sababu sisi ni halmashauri ya mji. Lakini wananchi kwenye mashamba yao wameenda, wamepimiwa mashamba, wamepimiwa nyumba zao, wamepimiwa makazi yao, wana hati. Changamoto ikawa kwenye uuzaji tu, lakini kwa kweli kila mtu ana kipande chake cha hati ya kimila, kimesaidia sana kupunguza kero kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo land commission hii ikienda kidigitalized, ikiwa na vifaa vya kisasa, Mheshimiwa Waziri, lazima muinvest katika vifaa vya kisasa, mobile track na kadhalika, ili muweze kutatua kero kwa wakati. Lakini lingine hapa Mheshimiwa Waziri ni taasisi nyingine mnazoshirikiana nazo. Kwa mfano mimi nimejifunza Wizara ya Ardhi inataka mshirikiane karibu sana na TAKUKURU, yani kwa maana ya PCCB, kwa sababu nyinyi hamna wataalamu wa kujua mikataba feki, kujua hati feki, kujua watu waliouziana nani original nani sio original. Sasa ni vizuri pia mkapushi kule upande wa TAKUKURU, wakawezeshwa vifaa, wakawezeshwa budget, wakawezeshwa pesa, ili jambo la ardhi linapoenda TAKUKURU lirudi kwa wakati na wananchi waweze kupata haki yao. Ni imani yangu Mheshimiwa Waziri, umesema utafanya ziara mkoa wa Morogoro, utatusaidia kutatua migogoro ambayo iko baina ya mipaka, kwa mfano kule Sanje, Ituli na Kidatu. Na mimi nimechangia hapa leo Mheshimiwa Waziri nikushukuru wewe, Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Rais alikuja mwezi wa 8 mwaka 2024 tarehe 4, na tulizungumza kuhusu mgogoro wa mjini Ifakara mjini pale kata ya Mrabani. Mbele ya Mheshimiwa Rais na Baba Askofu alikuwepo pale, kuna mgogoro mkubwa wa miaka mingi ya historia. Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo, Mheshimiwa Waziri akabaki pale akakutana na Baba Askofu. Leo Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nikwambie Mheshimiwa Waziri ameniambia hapa, amenihakikishia na Katibu Mkuu amenihakikishia ziliomba kama milioni 400 kasoro, wameshaweka shilingi milioni 150 za kukagua mgogoro huo. Na hii inathibitisha serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inasikiliza na inafanyia kazi yale ambayo wabunge tunayasema na wabunge tunayaombea. Mheshimiwa Waziri, nakuomba sana, kama hizo milioni 150 zimewekwa kwenye budget zipatikane kwa wakati kupitia Wizara ya Fedha, ziende kwa wataalamu wetu wa ardhi wakapime kata ya Mrabani. Wananchi wale wakishaona hati zao zipo wako tayari kuchangia ili kumaliza mgogoro huu mkubwa sana katika halmashauri yetu ya mji wa Ifakara, na ni jambo kubwa kweli kweli. Kuna eneo kubwa pale la kanisa limevamiwa na wananchi washajenga makazi yao ya kudumu. Kwa hiyo wananchi wale wakipimiwa, wakimilikishwa, fedha zile zitapatikana kwa ajili ya kwenda kumtafutia Baba Askofu eneo lake lingine, na hii amekuwa akifuatilia kwa muda mrefu. Mheshimiwa Waziri, naomba sana hizi fedha ziende kwa wakati ili tuweze kumaliza mgogoro huu. Na nilikupigia tajuzi nikiwa pale na mtendaji wa kata, na ukaniahidi kwamba unalifanyia kazi. Nataka kuzungumza katika shirika letu la nyumba kidogo. Naomba kutoa ushauri Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri hapa, kwamba ni muhimu sana pia mkajielekeza katika halmashauri za mji zinazoendelea na zinazokuwa kwa kasi. Kama halmashauri ya mji wa Ifakara ina mipango pale, ina ramani, imepanga makao makuu ya wilaya, kila kitu kimepangwa pale. Lakini ni vizuri mkaanza kuweka budget sasa ya kujenga nyumba nafuu katika halmashauri zetu. Mathalan, sisi kule tunachoma tofali kwa udongo, tofali jekundu, tunajenga kwa tope. Na wataalamu wanakuambia kwa sababu kule kuna maji, basi ukijenga kwa tope na zile tofali nyekundu, nyumba inadumu zaidi kuliko kujenga kwa simenti. Mkituletea wataalamu wa ardhi, wataalamu wa nyumba, wakaja wakafanya study ya kisayansi, inawezekana mkapata nyumba za rahisi zaidi za kujenga kwa wananchi wetu kuliko gharama nyingine. Tofali inachomwa, udongo unachomwa ule ule, shimo la choo ndio linatoa udongo, tofali inachomwa inakuwa nyekundu, inajengwa kwa tope. Mtu anapandisha mpaka juu, anakazia kasimenti kidogo, anapaua. Kwa hiyo ni mfumo wa nyumba ambao unaweza kusaidia sana wizara yako. Mimi nataka kusimama hapa kwa unyenyekevu mkubwa. Niliomba dakika hizi chache Mheshimiwa Naibu Spika za kushukuru wizara hii kwa kumaliza mgogoro wa Mrabani, kuanza kutenga fedha kwenda kumaliza mgogoro wangu wa Ifakara mjini wa kanisa na wananchi wangu. Nashukuru sana, naunga mkono hoja. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Isa Mtembu, jiandae. Mheshimiwa Jessica, jiandae. Halima Mdee. Mheshimiwa Halima Mdee. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi na mimi niweze kuchangia kwenye wizara hii muhimu sana kwenye nchi yetu. Kwanza Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nitumie nafasi hii kumshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kweli kwa jinsi gani ambavyo katika kila sekta muhimu kwenye nchi yetu ameweza kuigusa na kuitolea maelekezo muhimu, ambapo waheshimiwa mawaziri hao makamisa wetu wameweza kutafsiri maono hayo katika hali ambayo inafaa sana. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, pili nitoe pongezi sana kwa wizara
ndugu yangu Deo Ndejembi na kwa kazi unayoifanya pamoja na naibu waziri kaka yangu Pinda pamoja na wataalamu wetu ambao wanawasaidia. Nitambua sana uwezo mkubwa wa mhandisi Anton Sanga pamoja na naibu katibu